Sasa tunasikia. Hii ni mtu nakwambianga mimi ni mtu nakijua. Mimi nakukufianga kila mahali. Saki wale njaa. Serious? Yeah. Okay. Ninamulika. Ninyolea wapi? Hapana, hii ni utajiri. Unajua nywele yenyewe inatokanga tu kichwa sio kunyoa. Nataka pia ninyolee. Hapana, usinyolee. Ukinyolea wewe utakaje bila? Kunyolewa huko hivyo. Ah, huko ni mimi mwenyewe, sio sasa upeleke kinyosi. Si ni mimi mwenyewe, hiyo kazi ni yangu. Wewe unataka aje kazi yangu tena upeleke kwa kinyosi huko juu. Usiku na wasiwasi, unajua ni kiboko tu atapita tu. Mambona na kiboko. Hello. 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 Uskora, unaona watu wanakuwa na ujinga sana. Usio kibovu. Alikuwa anataka kushika tu nini? Amenichapa uchungu. Hapana, alikuwa anataka kushika tu nini transformer aone iko aje. Okay. Watu wengine nao.